Mchana anaenda job na calculator anasema na sasa since naenda job na mimi ndio receptionist. If I called in later, I take this 2,000. Because senya ijuangi, senya ina last scene. If I call in late, nijukweta ombile. Nomse ni make sure menba ya breakfast. Haya, fanya hivi. Wata nipatia mimi 2,000, alafu tanulia pale chini kaatungu na mahamri 2. Ambia, ina noma. Ingia pale ojo. Na loji mojo endo alipa, ndalipa, ina noma. 2,600 in Nairobi is nothing. Ingia hapa. Deba na ingia ofisi. Ah, wajuaje, leo pale Chuda Docs imekuwa is impossible. Pale kumekuwa na traffic ingine, Mungu wangu, I almost died mimi. Karibu nife. I was not to be coming in the office. Mimi, you'd have just... Andrew Kibe za zingine, anasemaka vitu zingine za ukweli. Sene ina last scene, bana. Ingia pale lodging, tuwa, moda mbili tatu, shoti nne, shoti saba. Eh? Demo anatoka hapo anarudi anaenda kwa ofisi huko hivyo akinukia nukia watu madash huko hivyo. Mademo mpianeni kitu haina la scene. Wewe jifanye fanye tu hapo hivyo. Hii kitu ina la scene. Lodging hapo ni pesa kidogo. Pale mnapatana hata kwa public toilet. Nitafuaneni. Hakuna mtu atajua hiyo ni public toilet. Chafuana, senye ina la scene.